mtazamaji wa Channel 10, habari za asubuhi popote pale unapotutazama. Karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Dodoma, na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Jumanne June 9 mwaka 2026. Karibu kwenye sehemu ya Baragum Live kutoka Dodoma. Mimi ni Roda Simba, na leo katika upande wa kamera na msimamizi wa matangazo haya ni Mapendo Kasichi, na kwenda kuzungumza na Bi Edith Shekidele. Yeye ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, tukiangazia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia na upatikanaji wa haki nchini. Bi Edith, habari za asubuhi? Nzuri. Hongera kwa majukumu. Asante sana. Huenda kuna kitu ambacho nimekiacha kwenye utambulisho. Karibu ili mtazamaji aweze kukufahamu kwa uzuri zaidi. Nashukuru, japo hakuna ulichoacha, lakini nirudie tena, naitwa Edith Shekidele, ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, kutoka Idara ya Huduma za Msaada wa Kisheria. Asante. Tunapoanza kabisa kipindi chetu, hebu tufahamu, tunapozungumzia kampeni ya msaada wa kisheria, Mama Samia Legal Aid Campaign, ni kampeni ya namna gani na ilianzishwa kwa lengo gani hasa? Asante. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni kampeni ya kitaifa ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2023, na kampeni hii inaratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Kampeni hii ilianzishwa kwa ajili ya kusogeza huduma za msaada wa kisheria karibu na wananchi, kwa maana ya kuwafikia wale wananchi walioko pembezoni wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za kisheria na ambao wapo pembezoni. Na kampeni hii ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maono yake ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma za kisheria. Sasa kupitia kampeni hii ndo tunatekeleza yale maono yake, hususani kwa wale walioko pembezoni, lakini pia kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za kisheria, pamoja na makundi maalum ikiwemo wanawake, watoto, wenye ulemavu na wahitaji wote. Asante kwa kutuelezea. Tumeifahamu ni kampeni ya namna gani, lakini sasa turudi kufahamu toka imeanzishwa kampeni hii, ni wananchi wangapi ambao wameweza kufikiwa na kampeni hii ya msaada wa kisheria? Kwanza, kama ambavyo uliuliza hapo awali, lengo kuu la hii kampeni ni kukuza na kulinda upatikanaji haki kwa wananchi wote kupitia huduma za msaada wa kisheria. Na kupitia sasa hili lengo ambalo tunakuza na kulinda upatikanaji wa haki kwa wananchi wote kupitia hizo huduma za msaada wa kisheria, tumeweza kuwafikia wananchi wengi zaidi, kwa sababu utekelezaji wake wa hii kampeni umefanyika kwa maana ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tumefanya katika mikoa 31 katika awamu ya kwanza, na tumeweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Wananchi ambao wamefikiwa moja kwa moja ni zaidi ya 4 milioni, lakini pia tumewafikia pia kupitia vyombo vya habari, kwa maana kutoa elimu kwenye vipindi vya television, vipindi vya redio, mitandao ya kijamii, napo tumewafikia kwa njia hii. Okay, asante. Bi Edith, hebu pia turudi kujua tangu kampeni hii imeanza, yani wananchi wanaweza wakasimama wakisema wanajivunia kwa kiwango gani kusaidiwa na kampeni hii ya msaada wa kisheria? Tangu kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia imeanza, wananchi kwanza wamepata uelewa wa masuala ya kisheria. Tunapotekeleza kampeni hii tunatoa elimu. Kwa hiyo tunatoa elimu katika masuala mbalimbali, ikiwepo mirathi, masuala ya ardhi, masuala ya ndoa, haki za binadamu, matunzo ya watoto, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, masuala ya ndoa. Kwa hiyo tunatoa elimu ya sheria mbalimbali, na kupitia elimu hii sasa wananchi wanakuwa wamepata uelewa wa kisheria, na wanapokuwa wamepata uelewa wanaanza kudai zile haki zao. Kwa hiyo unaona kule kujitokeza kwa wananchi
kwa ajili ya kuhitaji zile huduma, kwa maana changamoto, migogoro walionao, malalamiko walionao wanakuwa wanayawasilisha wakati wa utekelezaji wa kampeni. Na hata baada ya utekelezaji wa kampeni bado tumekuwa tukipokea malalamiko ya wananchi mbalimbali, lakini wahitaji wa huduma za msaada wa kisheria tumeendelea kuwapokea. Ni huduma zipi ambazo wanapatiwa pale ambapo mnakuwa eneo la kutoa elimu ya msaada wa kisheria ili wananchi waweze kufahamu? Sasa mwananchi anapofika katika lile eneo ni huduma zipi anazopewa? Mfano kaja na mgogoro wake kaja kukuletea. Kwanza kama ambavyo nimekuambia, utekelezaji wetu wa hii kampeni tunafikia katika ngazi mpaka ya kijiji. Utekelezaji wake kwamba tunafika kule kusikofikika. Lakini pia tunakuwa na maeneo ambayo tunatoa hizi huduma, tunaweka mabanda kwa kipindi cha siku 10 kwa awamu ya kwanza ya kampeni. Tulikuwa tunakaa siku 10. Kwa mwananchi anapofika tunampa kwanza elimu, lakini sasa baada ya hapo tunapokea yale malalamiko yake. Tunaanza kuyachambua, kwa maana kwa mujibu kuangalia ili swala lake kisheria limekaaje. Na tunapotekeleza sasa ile kampeni, kuna zile huduma ambazo nilikwambia, cha kwanza ni elimu, tunatoa elimu. Lakini pia tunatoa ushauri wa kisheria. Lakini pia tunasaidia kuandaa nyaraka mbalimbali za kisheria na ambazo sio za kisheria, tunamsaidia mwananchi. Lakini pia tunatoa huduma ya uwakilishi kwa wale ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za kuwa na wakili. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo huduma ya uwakilishi kwa ajili ya hao ambao wana mashauri yao lakini hawana uwezo wa kuweka mawakili. Lakini pia tunatoa huduma ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Kama walivyosema, mwananchi anavyokuja na changamoto yake, tunaipitia kama wataalamu wa sheria na tunampa ushauri. Pale ambapo tunaona kabisa kuna haja ya kutatua huu mgogoro, umuhimu wa kutatua, kwa ili huyu mwananchi aweze kubaki na amani, basi tunaita upande mwingine anayelalamikiwa, tunakaa kwa pamoja, tunaanza kutatua ule mgogoro. Ni changamoto gani ambazo zimeonekana zikijirudia wakati wa utekelezaji wa kampeni hii ya msaada wa kisheria? Wakati wa utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria katika awamu ya kwanza, changamoto ambazo zimekuwa zikijirudia au zikijitokeza mara kwa mara ni masuala ya ardhi, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa na talaka, matunzo ya watoto. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara, kwamba unakuwa unavipata karibu katika kila mkoa. Wananchi wamekuwa wakikumbana na hiyo changamoto. Na pale ambapo wanakuja kwenu sasa nyinyi watu wa msaada wa kisheria, wanapofika changamoto zao huwa zinafika mwisho? Maana kuna kipindi niliwahi kushuhudia kuna mwananchi amepiga simu akilalamika walivyokuja hawa watu wakafanya 1 2 3 lakini hatukufikia muafaka. Hebu tupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na hili. Mwananchi anapokuja tunapopokea changamoto yake, kama ambavyo nilikwambia, tunaichakata kwa maana kama wataalamu wa sheria. Kuna zile changamoto au malalamiko ambayo tunakuwa tunayakamilisha ndani ya muda ule wa utekelezaji wa kampeni, kwa maana tunakuwa tumefanikiwa mpaka tumefika mwisho. Kwa hiyo kuna ile migogoro ambayo tumeitatua papo kwa papo wakati wa utekelezaji wa kampeni. Lakini kuna ile migogoro ambayo inahitaji uendelevu, haiwezi kukamilika kwa wakati huo. Kwa mfano, mwananchi amekuja, ana kesi yake ipo mahakamani, anahitaji uwakilishi. Utakuwa umepokea hilo changamoto yake, lakini huwezi ukasema utaikamilisha, ni mpaka ile kesi itakapokamilika. Kwa hiyo utampatia wakili wa kumsaidia katika hiyo kesi yake, ina maana itaendelea mpaka itakapofika mwisho. Anaweza akaja changamoto nyingine ikawa ni swala la mirathi, kufungua mirathi. Umempa elimu, umemwandalia nyaraka za kufungua, ina maana lazima endelee na zile taratibu za kimahakama mpaka atakapomaliza. Kwa anapomaliza pale zile taratibu zote mpaka mgawanyo wa mali, pale ndo tutasema kwamba tangu tulipomsaidia ile changamoto aliyokuwa nayo basi imeweza kukamilika.
kundi la wanawake, watoto na makundi mengine wamekuwa ni wahanga wakubwa wa matendo ya ukatili. Sasa tufahamu kupitia kampeni hii ya msaada wa kisheria wameweza kunufaikaje? Hapa tunazungumzia ndugu zetu wale ambao wapo ndani kabisa vijijini, wamenufaikaje na kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia? Asante. Kwa ndugu zetu ambao wapo kabisa vijijini wamenufaika na kampeni hii kwa sababu utekelezaji wa kampeni hii, mtangazaji, tumefanya katika mikoa yote 31 lakini katika halmashauri zote, na tumepita katika kata na katika ngazi ya vijiji. Kwa hiyo tumewafikia hata wale walioko chini kabisa kule vijijini au kule kwenye kata, kwa maana wale walioko pembezoni wamenufaika kwa sababu wamepata elimu na wamepata hizi huduma ambazo nimekuambia tunazitoa. Lakini kundi la wanawake wamenufaika kwa sababu tumekuwa tukienda tukikutana na makundi mbalimbali ya wanawake na tumewapa elimu na wamekuwa mstari wa mbele pia katika kuripoti matukio yale ya ukatili. Na kwa upande wa watoto, utekelezaji wa kampeni hii umegusa shule zote za msingi na sekondari. Kwa hiyo tumekuwa tukipita katika shule, na moja ya elimu ambayo tulikuwa tukitoa ni kuhusu haki ya mtoto na wajibu, lakini pia masuala ya ukatili wa kijinsia tumewapa elimu, na tumekuwa tukiwasikiliza. Baada ya kutoa elimu tunawasikiliza watoto mmoja mmoja. Kwa hiyo kumekuwa na visa ambavyo tuliwahi kukutana navyo wakati wa utekelezaji wa kampeni na tumeweza kuvishughulikia vinavyohusiana na ukatili. Wananchi wengi baadhi wamekuwa wakiogopa kutoa taarifa, wakiogopa kwamba je, nitalindwa? Kwa mfano tunamzungumzia mwananchi ambaye ameona kuna tukio linafanyika ni la ukatili, anatamani sheria ichukuliwe, lakini anaogopa, na pale anapokuja kwenu anatoa taarifa ila anaomba alindwe. Nyinyi kama watu wa msaada wa kisheria kutoka kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign, mnahakikishaje huyu mtu anayeleta taarifa analindwa? Yaani pale mnapomfikia unasema ameshatuletea taarifa fulani, lakini na yeye pia tumlinde ili isitokee changamoto yoyote huko kwenye jamii yake. Asante. Mwananchi anapoleta taarifa, sisi kama wataalamu na kama ambao tuna viapo hatuwezi kutoa zile taarifa kwa maana kumdisclose kwamba yeye ndo aliyeleta taarifa hizo. Kwa hiyo kama kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia kupitia wataalamu wake, kumbuka wizara haifanyi kazi peke yake. Tunafanya kazi na wizara nyingine, taasisi za serikali pamoja na asasi za kiraia na wengine wengi ambao tunafanya nao. Kwa kupitia taarifa zile tunashirikiana, navyokuambia kwamba tupo na wenzetu kwa maana polisi kupitia dawati la jinsia lile. Kwa hiyo tunakuwa tunashughulikia kwa namna sasa nyingine ile changamoto ambayo imeripotiwa pasipo kumtaja. Kwa hiyo imesaidia wananchi kuweza kufikisha taarifa pasipo kuwa na hofu. Na kuna wakati hata mkiwa kwenye ile mikutano ya hadhara, mnapokuwa mnatoa elimu, mkimaliza mnaposikiliza kero ya mtu mmoja mmoja, basi wanakuwa huru, wanaeleza hata mbele ya watu walioko pale. Kama kuna changamoto ataeleza, kuna mtoto ana 1, 2, 3 au kuna mama anafanyiwa ukatili, basi mnaweza kuchukua hatua. Hiyo haijawa changamoto katika utekelezaji wetu wa kampeni kwamba kuna aliyeripoti alafu baadaye taarifa zake zikawa zimevuja. Hapana. Malalamiko mengi yamekuwa ni kwenye suala la uwezeshaji. Hapo umezungumzia kwamba mkikutana na changamoto mnamuunganisha mwananchi na wakili ili aweze kumsaidia. Wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kuweza kushughulikia matatizo yao kutokana na gharama. Je, hawa mawakili ambao mnawapatia kwa ajili ya kuweza kushughulikia kesi zao wanawahudumia bure ama kuna kitu chochote ambacho wanatakiwa kuwezesha ili kesi yake iende mbele? Kama ambavyo nimekuambia, lengo la kampeni ni kuwafikia hawa wananchi wasiokuwa na uwezo kupata huduma za msaada wa kisheria bure pasipo malipo yoyote. Kwa hiyo huduma hizi au huduma hii imekuwa ikitolewa bure
na bure, kwa maana ya kwamba imeshalipiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa serikali inakuwa imeshalipia zile gharama. Kwa huyu mwananchi hatoi fedha au kiasi chochote kwa yule ambaye anamsaidia. Asante. Madam Edith, kuna visa ama kuna mafanikio yoyote ambayo nyinyi tangu mmeanza kampeni hii mnasema kwenye kisa fulani tumefikia asilimia hii na kwenye kisa fulani tumefanikiwa kwa mafanikio ya kiasi hiki, na sisi tupate kuyafahamu? Kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, katika kipindi chote cha utekelezaji tumepata mafanikio ambayo yale kuna ya muda mrefu, ya muda mfupi, lakini tumeona kwanza ule uelewa wa wananchi wa masuala ya kisheria umeongezeka. Kwa maana wananchi wamekuwa na uwezo wa kudai haki zao. Na baada ya kupata elimu tumeona hata maombi mengi ya huduma za msaada wa kisheria yameongezeka. Uhitaji umekuwa ni mkubwa, hawa wananchi wakihitaji kuweza kusaidiwa. Lakini pia kama ambavyo nilikwambia, tunatoa huduma utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Tunavyo visa ambavyo tuseme mafanikio kupitia watu ambao tumeweza kuwasaidia wakati wa utekelezaji wa kampeni. Na kama wizara imetengeneza makala ambayo kuna makala ambayo inaonyesha uhalisia namna ambavyo haya makundi tumeyafikia, lakini na wananchi wameweza kunufaika na kampeni. Nikurudishe nyuma kidogo. Mpaka sasa kwa Tanzania bara niseme, ni mikoa ama wilaya ngapi ambazo zimeweza kufikiwa kikamilifu na kampeni hii? Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwa awamu ya kwanza nilikwambia tulianza utekelezaji 2023 Aprili na tukakamilisha 2025 Juni. Tulifika katika mikoa yote, lakini tumepita katika halmashauri na wilaya zote za Tanzania. Kwa hiyo hakuna wilaya hata moja ambayo imeachwa. Tumetekeleza katika maeneo yote. Sawa, serikali imekuwa ikisisitiza matumizi ya njia mbadala katika kusuluhisha migogoro pasipo kufika mahakamani ama kupelekwa wapi. Nyinyi sasa kampeni ya msaada wa kisheria, ni upi ushiriki wenu kuhakikisha wananchi wamepata ile elimu ya kutatua changamoto zao wao wenyewe kwenye jamii bila kufikishana mahakamani? Katika utekelezaji wa kampeni hii ya msaada wa kisheria Mama Samia, tunapoenda kutoa elimu, moja ya mada ambayo inafundishwa ni utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Kwa maana wananchi kufundishwa faida za kufanya utatuzi wa migogoro pasipo kwenda mahakamani. Tunawaelezea zile faida, lakini na sisi pia mbinu hiyo tunaitumia. Yanapokuja malalamiko, basi tunakaa na zile pande zote mbili kuona ni namna gani tunamaliza lile swala nje ya mahakama, kwa yale masuala ambayo yanaweza yakakamilishwa kwa kupitia njia ya utatuzi wa migogoro ya njia mbadala. Na mapokeo kwa wananchi yapoje? Mapokeo kwa wananchi ni mazuri, kwa sababu wanapotoka pale, tunapokuwa tumekaa pande hizi mbili, kwanza wanatoka wakiwa na amani, kwa sababu ni maridhiano, wanakuwa wameridhiana yale ambayo tunakuwa tumefikia mwafaka. Kwa hiyo kunakuwa bado kuna amani, lakini pia anakuwa ameokoa muda. Ule muda ambao angekuwa anaenda mahakamani kwenye kesi kupeleka mashahidi, unakuwa tena ameuokoa. Kwa hiyo maana anaendelea na shughuli zake za uchumi za kujenga taifa, lakini na maisha yake kwa ujumla. Lakini pia mapokeo ni mazuri, kwa maana familia zile ambazo zimekuwa na changamoto na migogoro, napokaa nao mkawasuluhisha, basi ule uhusiano wa kifamilia unaendelea kurudi. Changamoto ya migogoro ya ardhi imeonekana ni changamoto kubwa sana kwenye jamii zetu. Turudi katika maeneo ya vijijini. Tangu kampeni hii imeanzishwa na kwenda katika maeneo yale, wananchi wa maeneo ya pembezoni wamenufaikaje na kampeni hii, hasa kwenye changamoto ya migogoro ya ardhi? Kunyang'anyana mashamba, kuna changamoto nyingine ya wakulima na wafugaji.
Kupitia kampeni hii wananchi walioko pembezoni wamenufaika, si katika migogoro ya ardhi, la yote ya kisheria. Kwenye swala la ardhi, kwanza elimu kuwa na uelewa na swala zima la umiliki wa ardhi, zile taratibu za umiliki wa ardhi. Kuanzia baraza la kata paka ule mnyororo mzima paka anafika mahakamani, anapoipata inamsaidia na changamoto ya masuala ya ardhi, anajua ni wapi na inakuwa ni rahisi ya kudai haki yake. Lakini kama ambavyo tumekueleza mbadala, wale walioko pembezoni, tunapotoa elimu, wale wajumbe wa mabaraza ya kata wanakuwepo, kwa nao wanapata elimu hiyo ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na kuweza kuelewa majukumu yao yanaishia wapi kwenye masuala mazima ya utatuzi wa migogoro. Changamoto ya wakulima na wafugaji, migogoro yao imekuwa, tunaweza tukasema kwamba ni sugu. Sasa kampeni hii imesaidiaje katika kutatua migogoro ya hawa watu wawili, wakulima na wafugaji? Kama unavyosema kwamba swala la wafugaji na wakulima ni swala ambalo hatuwezi kusema ni sugu, ni kutokana pia na uchumi unavyokuwa na matumizi ya ardhi ambavyo yanaongezeka, kwamba uhitaji unakuwa ni mkubwa kwa maana kwa wafugaji lakini pia kwa wakulima. Kwa hiyo swala hilo kupitia kampeni tumeendelea kukutana na haya makundi mbalimbali. Lakini hatujaishia tu hapo. Kama wizara pia tumekuwa tukikutana na zile wizara zinazoshughulika na masuala haya ya wafugaji, lakini pia na taasisi ambazo zinahusika kuona namna gani bora ya kuweza kushirikiana katika utatuzi wa migogoro hii, lakini pia kushirikisha ofisi za wakuu wa mikoa kwa ajili ya kushirikiana kwa pamoja kuweza kumaliza changamoto hizi. Na kama unavyoona kwa kiasi kikubwa zimepungua. Tuseme kwamba zimeisha kabisa, lakini zimeweza kupungua kutokana na elimu, lakini kutokana na kushirikiana sasa na wenzetu vile, kwa maana ya vyombo vingine ambao wanahusika au wana dhamana na hizi changamoto. Asante. Kampeni hii ya msaada wa kisheria mmekuwa mkishirikiana vipi na wadau wengine wa mashirika mengine ambayo si ya kiserikali, ni mashirika binafsi lakini yanahusika na masuala ya msaada wa kisheria? Ushirikiano wenu upoje katika kuhakikisha kuna kuwepo na upatikanaji wa haki nchini? Asante. Wizara ya Katiba na Sheria kama ambavyo nilikueleza, sisi tunaratibu na kusimamia masuala mazima ya upatikanaji wa haki, lakini ikiwemo upatikanaji wa hizi huduma za msaada wa kisheria. Na Wizara ya Katiba na Sheria haifanyi kazi peke yake. Tunashirikiana na wizara nyingine za kisekta, lakini tunashirikiana na taasisi za serikali katika kutoa hizi huduma. Hata wakati wa utekelezaji wa kampeni tunashirikiana nao. Na taasisi hizo ikiwemo taasisi ambazo zipo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini pia asasi za kiraia ambapo hapo tutakutana na mashirika ya watoa huduma za msaada wa kisheria, ambao mashirika haya sasa yanaratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Tunashirikiana nayo. Lakini pia tuna ofisi za wakuu wa mikoa wote nchini. Tunashirikiana nazo, ambapo huko tunawapata wasajili wasaidizi wa huduma za msaada wa kisheria. Lakini tunapokuja ngazi ya halmashauri, napo tuna wasajili wasaidizi wa huduma za msaada wa kisheria katika ngazi ya wilaya. Lakini pia tunayo madawati ya msaada wa kisheria ambao tumeanzisha nchi nzima kwenye hizi halmashauri. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo tunashirikiana. Lakini pia kuna wadau wa maendeleo ambao tumekuwa tukifanya nao kazi
Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya sasa unaona ni namna gani ambavyo tunakuwa elimu tunayoitoa inakuwa na uzito, kwa sababu tunakuwa tumeshirikisha ofisi mbalimbali. Asante. Mnadhani tangu kuanza kwa kampeni hii, elimu hii ya sheria kwa wananchi imewafikia kwa kiwango gani? Wananchi tumewafikia kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu unaangalia yale matokeo, hata tulipoanza utekelezaji wa awamu ya pili, unaona namna ambavyo wananchi wanajitokeza, lakini unaona namna ambavyo wanakuwa pia na ujasiri katika masuala mazima ya kudai haki zao. Kwa sababu wanafahamu ni wapi wanatakiwa kwenda na nini wanatakiwa kufanya ili waweze kupata haki. Kwa jinsi mlivyosikiliza migogoro ya wananchi, changamoto zao katika masuala ya kisheria, turudi kwenye suala la mirathi. Ni nini ambacho kinachangia watu kugombana kwenye suala la mirathi? Napofika suala la mirathi watu wanakuwa kuna mgogoro. Napofika kwenye changamoto ya mirathi, kwanza unakuta uelewa ule unakuwa ni mdogo kuhusiana na zile taratibu za mirathi. Kwamba anakuwa amefariki ndugu, hajaacha wosia. Sasa ni taratibu zipi anatakiwa kufuata ili kuweze kuteuliwa, wateue msimamizi wa mirathi, lakini aweze kwenda kuthibitishwa na aweze kwenda kuteuliwa na mahakama pamoja na kuthibitishwa, na yale majukumu yake aweze kuyatekeleza. Lakini kingine kwenye masuala ya mirathi, wengi hatuandiki wosia. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto, inakuwa sasa hujaacha familia katika mazingira ambayo wewe ungetamani yaende hivyo, kwamba mali zigawanyeje, nani asimamie. Kwa hiyo kidogo kunakuwa na hilo ombwe na kuchangia sasa hii migogoro, kwa sababu inabidi sasa familia ianze kukaa, iteue ni nani awe msimamizi wa mirathi na taratibu nyingine. Lakini kunapokuwa kuna wosia, ina maana vitu vingi vinakuwa vimerahisishwa. Umeshaeleza ni namna gani mali yako igawanywe, msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo unasaidia kuwalinda hawa warithi wako kupitia ule wosia. Kwa ndio hiyo changamoto. Edith, jamii zetu nyingi zimekuwa zikiamini kwamba mtu akiacha wosia ni kama vile ana uchuro, yani ni kama vile anaweka kitu kama tayari ameshajua mimi siku fulani si. Sheria, elimu hii inaitoa kwa kiwango gani kwenye jamii yetu ili iweze kufahamu namna ya kuandika wosia, mirathi, kuacha kwamba mtu fulani atasimamia? Elimu yenu inawafikia kwa kiwango gani? Kwanza nikubaliane na wewe kwamba kwa mila na desturi tunaamini kwamba mtu anapoandika anakuwa kama amejichuria, au yani inakuwa kidogo katika jamii au mazingira yetu yanakuwa kama inaonekana kama si kitu muhimu. Lakini ni muhimu kwa maana ya kulinda warithi wako na kuepuka migogoro pale ambapo unakuwa haupo. Na kwa baada ya kuona hilo kwamba ni changamoto, kwa hiyo katika utekelezaji wa kampeni, moja ya mada ambazo zinafundishwa ni pamoja na masuala mazima ya mirathi. Tunaelezea wosia ni nini, namna ya kuandika wosia, aina za wosia, lakini pia hata pale inapotokea basi ameondoka ndugu wa karibu pasipo kuacha wosia, ni taratibu zipi zinatakiwa kufuatwa mpaka tunakuwa na ule mgawanyo wa zile mali kwa wale warithi. Kwa hiyo ni mada ambayo lazima ifundishwe. Kila tunapotoa elimu ni lazima tufundishe hiyo mada. Asante, naomba nikurudishe kwenye suala la migogoro ya ndoa. Wiki iliyopita bungeni iliwasilishwa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii imezungumzia kwamba suala la ndoa bado ni changamoto, migogoro ya ndoa bado ni changamoto, ambapo pia tulielezwa mashauri mengi yapo mahakamani, wengine kesi zao zipo chini ngazi ya serikali za mitaa. Kampeni hii ya msaada wa kisheria tangu imeanzishwa, imewezaje kutatua changamoto hii ya migogoro ya ndoa kwenye jamii zetu? Migogoro ya ndoa inasababishwa na vitu vingi, kwamba
hata wananchi wanapokuwa na uelewa wa kisheria, ndo kama ambavyo nilikueleza kwamba anakuwa na uwezo wa kudai haki, kujua kumbe hii ni haki yangu, kumbe hapa nilipaswa kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo tunapoenda kwenye tunapofanya utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, tunapoenda kule, moja ya mada pia inayofundishwa ni masuala ya ndoa, ili kuelewa kwanza ndoa ni nini, ufungishwaji wa ndoa, lakini pia haki na wajibu wa hawa wanandoa. Kila mmoja ana haki zipi, lakini ana wajibu gani kwa mwenzake na kwa familia ambayo wanayo. Lakini pia yale mabaraza au wale ambao wanafanya usuluhishi wa hii migogoro ya ndoa, tumekuwa tukiendelea kuwajengea uwezo ili waweze kufahamu ni namna gani ya kuwasuluhisha wanandoa wanapoingia kwenye changamoto. Kwa hiyo ni moja ya elimu ambayo tumekuwa tukitoa kwa wananchi, lakini pia kwa haya mabaraza. Tunaendelea kuyafundisha na tunaendelea kuyajengea uwezo kwa ajili ya utatuzi wa migogoro inayogusa masuala ya ndoa. Lakini eti tutakubaliana na mimi, kuna wazazi ambao wana watoto lakini hamhudumii. Na mzazi anaweza kawa aidha mama au baba kaachiwa, hajui ni wapi aende ili aweze kusaidiwa. Sasa kupitia kampeni hii ya msaada wa kisheria, tangu mmeanza mpaka sasa mlipofikia, mmefanikiaje kuwafikia makundi haya ya watoto ambao wametelekezwa, hawapati huduma stahiki kutoka kwa wazazi wao? Kundi la watoto tumelifikia. Kama ambavyo nimekuambia, utekelezaji wa kampeni haufanywi na Wizara ya Katiba peke yake. Tunakuwa na wenzetu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini tunakuwa na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, ambapo kupitia hizo ofisi za wakuu wa mikoa tunao ofisi za halmashauri, tunao maafisa ustawi wa jamii. Kwa tumekuwa tukienda nao kwenda kutoa elimu na kuhakikisha sasa hili kundi hili linasaidiwaje. Kwa ndo maana tumesema ni moja ya eneo ambalo tumekuta nalo lina changamoto kwa maana ya matunzo ya watoto. Na mpaka sasa sisi kama jamii tunatamani kupata takwimu kuhusiana na malalamiko ya wazazi kutelekeza watoto. Hali ipoje huko nyinyi ambao ndo mnasimamia changamoto hizi? Kwa takwimu siwezi kusema kwamba ninazo. Kuna wizara yenye dhamana na swala hili la matunzo ya watoto, lakini tunapotekeleza kampeni tunatekeleza kwa maana ya kushirikiana, kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kufikia. Labda ni kuhakikishia tu kwamba tumelifikia hilo kundi na hizo changamoto zimeshughulikiwa na zinaendelea kushughulikiwa, kwa sababu swala la matunzo ya watoto ni swala pana. Kuna uzembe wa wazazi, kuna masuala hapo ya jinai, lakini kuna sheria ya mtoto, tunaona namna ambavyo inamlinda mtoto kuhakikisha kwamba anapata mahitaji yake. Kwa hiyo kuna zile hatua stahiki za kimahakama zinazotakiwa kuchukuliwa, ambazo ni endelevu kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtoto anapata huduma hizi za matunzo kutoka kwa wazazi wake. Edi, tutakubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao mpaka sasa tunapozungumza hawajui haki zao. Kampeni hii ya msaada wa kisheria, ni upi ushiriki wenu kuhakikisha wananchi ama jamii inafahamu haki zake? Ni kweli unavyosema, kuna wakati tunapofanya utekelezaji wa kampeni si wote wanaokuja, lakini katika kuhakikisha kwamba wote sasa wanakuwa na hii elimu au wanakuwa na huu uelewa masuala ya kisheria, tumezidi kuimarisha huduma za msaada wa kisheria kwa maana ya kuanzisha madawati ya msaada wa kisheria ambapo yapo ngazi ya halmashauri kule karibu kabisa na wananchi. Ina maana wanashuka paka kule chini kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini tunao wasaidizi wa kisheria ambao wanajulikana kama paralegal. Hao wasaidizi wa kisheria tumeendelea kuwaongeza, lakini kuwajengea uwezo. Hawa wanapatikana katika ngazi za kata. Kwa hiyo kule wanashiriki katika vile vikao mbalimbali vinavyofanyika ngazi ya kijiji, nao wanapata nafasi ya kutoa elimu kuhusu masuala mazima
ya kisheria. Kwa ina maana bado tumeendelea kushuka kupitia kampeni kwa kuimarisha hizi huduma. Asante Edith, utakubaliana na mimi kwamba popote kwenye mafanikio changamoto haikosekani. Ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo tangu kuanzishwa kwa kampeni hii ya msaada wa kisheria? Changamoto, ndugu mtangazaji, mahitaji ni makubwa ya msaada wa kisheria. Uhitaji ni mkubwa kwa sababu unaona ile idadi ya wananchi wanaokuja kuhitaji kupata msaada wa kisheria. Na uhitaji huo hususani pia katika eneo la uwakilishi. Kwa hiyo katika eneo la uwakilishi limeonekana kuwa na uhitaji mkubwa, kwa maana wananchi ambao wanahitaji kuwakilishwa mahakamani ni moja ya eneo ambalo limejitokeza kwa ukubwa. Kwa hiyo uhitaji wa hizi huduma umeongezeka zaidi. Yaani baada sasa ya kampeni kutoa elimu, kuhamasisha wananchi kuelewa, sasa kuwa na ule uelewa nao sasa wanakuwa wanajitokeza kwa wingi wakihitaji hizi huduma, kwa maana wale wananchi ambao hawana uwezo. Na baada ya kuona hilo, kama ambavyo nilikwambia, tumelianzisha madawati ya msaada wa kisheria, lakini tunaanza kuona ni namna gani mawakili wa serikali wataanza nao kutumika katika kutoa hizi huduma za msaada wa kisheria. Na tumeshachukua hatua kubwa sana, tumeshajengewa uwezo, mwongozo umeshatengenezwa na tupo katika hatua za mwisho zile, ili nao sasa waweze kwenda kuwakilisha wananchi kwa wale masuala ambayo hayana mgongano wa maslahi na serikali. Msimu wa kwanza wa kampeni hii umeniambia kwamba umekamilika na sasa mpo kwenye maandalizi ya msimu ujao ambao ni msimu wa pili wa kampeni hii ya msaada wa kisheria. Tutarajie nini sasa kupitia huo msimu wa pili? Msimu wa kwanza umekamilika kweli na sasa tupo katika maandalizi. Msimu wa pili umeshaanza. Tulianza na mkoa wa Dodoma na Shinyanga. Tulianza kwa kutoa elimu, kwenda kutoa elimu moja kwa moja kwa wananchi, lakini tuliufanya kwa namna kubwa zaidi, kwa maana sasa hivi tunapita katika kata zote. Tofauti na mwanzo ambapo tulikuwa tukienda kata 10 kwa vijiji 30, lakini tumejikita kwenda kata zote na tulitoa elimu kata zote, lakini pia muda tulikuwa tunafanya utekelezaji kwa muda siku 10. Lakini sasa hivi muda umeongezeka ni siku 15. Lakini pia hata zile timu za kutoa huduma zimeongezeka sasa, kwa maana tumeendelea kuwashirikisha wenzetu wengi zaidi katika kuhakikisha tu hizi huduma zinakuwa ni bora na zinafikika kwa ufanisi. Lakini pia kampeni hii kama ambavyo nimekuambia, lengo sasa ya awamu ya pili kuzidi kusogeza huduma zaidi karibu na wananchi. Na tunatarajia kuzindua rasmi kampeni hii tarehe 10 Juni 2026 na tutazindua pale Zanzibar katika viwanja vya Dole. Kipi kipya? Tukiacha hii ambayo imekamilika msimu wa kwanza, msimu huu mpya tutarajie nini kingine ambacho kitakuwa kipya tofauti na awamu ya kwanza? Kitu kipya katika awamu hii hatuwezi kusema kuna kipya sana. Kwanza ni muendelezo. Ndio. Kwamba ni msingi wa ile awamu ya kwanza. Tunaendelea pale ambapo tumeishia. Kwa hiyo tunatarajia kuwafikia makundi mengi zaidi. Kwa mfano katika awamu hii tumejikita pia kuwafikia vijana walioko vyuo. Tunaona kabisa katika sensa vijana ni wengi, kundi la vijana. Kwa hiyo pia tumejikita katika awamu hii ya pili kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi, lakini kuwa na midaharo ya kuhusiana na huduma za kisheria katika vyuo vikuu nchini na vyuo vya kati na mashuleni, kuweza kufikia katika mashule yote. Na haya makundi kuweza kuyafikia kwa upana wake, makundi maalum, kuhakikisha kwamba yamepata elimu zaidi na tumeyafikia kwa ukubwa zaidi. Hiyo ni mbinu nyingine ambayo umeweza kutuelezea katika msimu ujao. Turudi sasa katika maeneo ya pembezoni, tunazungumzia vijijini. Kuna mbinu yoyote ambayo mmejipanga kwa ajili ya kuweza
kuileta kampeni hii ya awamu ya pili? Katika maeneo ya vijijini tumejipanga kufika maeneo yote ya pembezoni kuhakikisha tunafikisha hizi huduma za msaada wa kisheria, lakini kupitia mikutano ya hadhara, kupitia mikusanyiko mbalimbali masokoni, kwenye nyumba za ibada, kwenye vijiwe vya bodaboda, kote huko kuona namna gani tunaweza kuwafikia. Lakini tunataka pia kuwafikia kupitia kutoa elimu, kupitia ile misafara. Kwamba mnapita na gari, mnakuwa mnatoa elimu, ile nayo inasaidia kuwafikia wengi zaidi. Na maana mtu popote alipo, yupo shambani, yupo wapi, anaipata ile elimu ya msaada wa kisheria, lakini elimu ya masuala mazima ya kisheria inakuwa inamfikia. Kwa wananchi ambao hawajapata fursa hii ya kuweza kufikiwa, tulikuwa tunaelekea kutamatisha, tuna dakika 2 kutoka sasa tuweze kuhitimisha. Kwa wananchi ambao hawajafikiwa na huduma hii, ni upi sasa ujumbe wako ungependa kuwapatia, lakini ujumbe wako kwa ujumla kwa Watanzania kuhusiana na kampeni hii ya msaada wa kisheria? Nashukuru mtangazaji. Kwa wananchi ambao bado fursa hii haijawafikia, sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria ambao tumepewa dhamana na jukumu la kusimamia masuala mazima upatikanaji haki, tupo tayari kuwafikia, kuwatumikia wananchi, kuhakikisha wanapata hizi huduma za msaada wa kisheria bure, pasipo malipo yoyote. Na huduma hizi zinapatikana kuanzia ngazi ya kata kupitia wasaidizi wa kisheria, lakini pia kupitia madawati yetu yote yaliyoko katika halmashauri zote nchini, lakini pia kupitia kituo chetu cha huduma kwa mteja. Kwa hiyo bado tupo tayari kuwatumikia na kuweza kuwafikia kwa kiasi, kwa kiwango cha juu. Na tuseme katika kampeni hii ya awamu ya pili sasa, lengo letu ni kuwafikia wote. Tusiache kata hata moja wala kijiji, tuweze kuwafikia wote wapate elimu hii bure au huduma hizi bure pasipo malipo. Edith, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Una ujumbe wowote kwa mtazamaji tukiwa tunaenda kuhitimisha? Nashukuru kwa nafasi ulionipa. Na kama Wizara ya Katiba na Sheria tunashukuru kwa nafasi hii ambayo tumepata nafasi ya kuongea na Watanzania. Tuwakaribishe, tupo muda wote, milango yetu ipo wazi katika ofisi za Wizara ya Katiba na Sheria, na tupo tayari kuwatumikia na kuwahudumia. Asante sana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na nikutakie majukumu mema. Asante. Mtazamaji wa Channel 10, huyu ni Edith Shekidele. Yeye ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ambaye tumezungumza naye kwa takriban dakika 50 tukiangazia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia na upatikanaji wa haki nchini. Mpaka kufikia hapa, kutoka Dodoma, mimi nakuwa sina la ziada. Mimi ni Roda Simba ambaye nimekuendeshea matangazo haya, lakini katika upande wa kamera na msimamizi wa matangazo haya leo alikuwa ni Mapendo Kasichi. Na sasa narejesha matangazo haya hapo studio jijini Dar es Salaam kwa ajili ya marudio ya taarifa ya habari ya asubuhi njema.